Rere Mwaki wa kambi-ini cia umbunge wa Kibra uthiite na mbere kuthegea aburaniri ma githurwa kiu mariire gitamana njira itiganite matekubucia o mumwe wao ene itanya ria gukagetha ubotani tariki mugwanja mweri ukite. Kioneki kia McDonald Mariga wa Jubiri ogite ni kunyitirira andu ethi na kumatiithiriria gukurana taranda ciao. Nia yetu kabisa ni tunache talents hapa Kibra na tuwakua associated na Premier Leagues za Kenya. Wakishapata hiyo exposure wanze kucheza Premier League, itakuwa rahisi kuwauza na connections zangu. Itakuwa rahisi nilete ma scouts wakuje waangalie talent yetu hapa. Kuna andu ethi ni magaga gwa kuonanira taranda ciao na makiria mathako-ini marigugite aingira wathani-ini egutigirira ibaru iria andu methi mathiaga kwirutira ni ciathondeko. Mi strong point yangu ni mpira. Na mimi nimefika nje kwa sababu ya football. That's why niko hapa nataka ni hakikishe imejengwa. Na tunafurahi kwa sababu McDonald Mariga ameleta hiki kombe ya kushindania ya football ya McDonald Mariga Cup. Na tunaona kuwa matimu ambazo zinacheza leo hapa ni teams 27 kutoka kila ward za Kibra. Hii ni ishara nzuri kwa sababu hii ni kumaanisha kuwa tunalete Kibra pamoja. Runguru asiumi thetu ni githurano gia gicigo kia umbunge gia Kibra gikike ateti are maranyotera githurwa giki maraburia na njira ciothe cia kuonganiriria kuura guku makithiaga na mbere na kuririkania mwingi maria makamabingiria maingira wathani-ini. Upande ya michezo, mimi najua kwamba tuko na talanta mbalimbali ya kutosha hapa. Ile kiwanja ya line 7 na ile ingine ya Woodley tutatafuta wafadhili ili watusaidie tujenge ziwe sports and talent development centers. Ili vijana wetu wapate namna ya kuexploit potential yao wapate pesa. Ateti ya maraburiro debeni yale meno omenyeri wagi tamakia uteti makimakathiriria ya gukorwo nimo makabingi kioneki kia andu ma Kibra. Tunataka wema kwa watu wa Kibra. Tunawatakia wema. Tunataka wachague kiongozi. Hatutaki wachague mtu ambaye ataenda kuongeza namba kule kwa bunge. Tunataka mtu atafahamu sheria, ataunda sheria, atatoa mawazo, atasaidia Kenya na atasaidia Kibra. Maya moketi oleri oteti uthiite na mbere gwakiriria gicigo-ini giki ateti ari mariratirini ya aikari makiboka urio kuiyukio botani uyu ni kumakinyukithia kinya riothiwa na mbere. Ciumi ithatu niguo githurano mwena wa Kibra kiambiririe atongoria matiganite ni mambitie gucokaniriria mbeu njithi makimabe ciiraniro imwe ciacio iri kuthondeka ibaro mwena uyu. Ngiribotera Inoro TV kuma kibaru-ini kia Woodley Kibra kaunti-ini ya Nairobi jetagwo Masi wadia wa Murithi.